Mpenzi mtazamaji, nipo na rafiki zangu madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda hapa ni Korogwe mjini. Natamani kufahamu yeye wanakutana na changamoto gani katika kazi yao. Brother atasema jina lake na atasema baadhi ya changamoto angalau mbili anazokutana nazo. Kaka, habari za saizi? Salama mkuu, habari ya saizi. Una muda gani kwenye udereva wa pikipiki? Mimi na muda mrefu sana, ni takriban miaka kumi. Miaka kumi bila shaka umekutana na changamoto mbalimbali. Hebu niambie angalau changamoto mbili ambazo umeshakutana nazo katika kazi yako ya udereva kusafirisha abiria maarufu kama bodaboda. Changamoto za kwanza tunazokutana nazo sisi yani ni kwamba unajua kwa kati ya sisi watu wa pikipiki kwamba unaweza ukambeba mtu ukaenda naye sehemu, ukifika ile sehemu mnaye kusudia kwenda kule mnafika, mwenza wako anakuambia kwamba hana hela au alitarajia kwamba kifika kule alipwe hela ile uliyotoka naye huku kwenda kule. Kufika kule mtu hujalipwa hela. Kwa hiyo sasa cha kumfanya huna, inakulazimu wewe urudi ulikotoka, tukumwachia Mungu. Unaweza kukuta mtu amekukalia nyuma, hajashika sehemu yoyote, amefanya kubinuka huko nyuma. Basi watu wengine hasa barabarani kwamba mtu anaamanisha kabisa kwamba huyu sio abiria ila ni mpenzi wake. Sasa na sisi changamoto tunazozipata ni kwamba unapita sehemu labda ya nyumbani, yule mama watoto anapoona mkaaji wa ukaaji wa yule mwanamke kule nyuma, basi yani anamaanisha kabisa kwamba huyu kazi yake ni hiyo hiyo, afanya kubeba wanawake ambao sio abiria. Kwa hiyo